Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6, mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9, mstari 36, 37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Okay, tuanze kipindi chetu. Tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kipindi cha jioni saa 9 mpaka saa 10. Somo la leo linasema nini? Business as usual. Biashara kama kawaida. Kazi kama kawaida. Haijalishi imetokea nini? Biashara lazima ifanyike. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, acha wafu wazike wafu wao. Business as usual. Biashara kama kawaida. Leo hii watu wengi sana wanapata changamoto kidogo tu, wanaacha kazi zao, wanafunga biashara zao, wanapata changamoto kidogo, wanasimama kufanya kazi. Corona imetokea, wamefunga biashara. Corona kutokea ni fursa ya wewe kufikiria kitu kingine, sio kufunga biashara. Mlango huu ukifunga, unafungua mlango mwingine. Sasa watu wengi wanasubiri ule mlango mpaka ufunguke. Utakapoendelea kusubiri mlango ule ufungwe ufunguke, utakuwa umepoteza muda mwingi sana. Sasa hivi ni muda wa kufikiria kufungua mlango mwingine, kwamba biashara inaendelea, kwamba hii mlango umefunga, utafungua mlango mwingine. Kwa tunajaribu kuangalia business as usual. Amekufa mtu, kazi inaendelea. Mtu yuko hospitalini, kazi inaendelea, kwa sababu kuna watu waliobaki na wanatakiwa kuishi. Kwa hiyo hakuna kusitisha vitu, kwa sababu unajipanga kiakili kwamba kuna siku kuna mtu atakufa, kuna mtu ataugua, kuna mtu ataondoka, kuna mtu ataacha kazi, kuna majanga ya kitaifa yatatokea, ya kidunia, tetemeko la ardhi, magonjwa, virusi kama vya corona. Vikitokea utafanya nini? Unakuwa unajipanga. Unajipanga kwa sababu ugonjwa wa corona umekuja kutukumbusha tujiandae kwa jambo lolote linaweza likatokea. Ukienda Marekani utaona kitu cha ajabu sana. Marekani kuna maeneo ambayo yanapita kimbunga na mafuriko na misitu huwa inaungua, lakini watu wananunua nyumba, wanajenga, watu wanafanya biashara, watu hawajali kwa sababu wameshajipanga kwa ajili ya kimbunga kikija, kinabeba manyumba, wanaanza tena upya. Lakini watu wananunua eneo ambalo wanajua kabisa hapa ni mafuriko yanapita, hapa kuna kimbunga kitakuja, na mahali maji yamepita mara ya kwanza yatapita tena. Watu wananunua maeneo, watu wanahamia kwenye maeneo kwa sababu business as usual. Hawaogopi kimbunga, na ndio sababu nasikia kimbunga kimepita, kimefagia nyumba kama 200, lakini hakuna mtu aliyeumia. Si kama nimesikia story kama hiyo. Hakuna mtu aliyeumia, hakuna mtu aliyekufa. Lakini nyumba zimechukuliwa na magari yamechukuliwa kwenye yako kwenye maji tunayaona. Lakini hakuna kifo. Ni kwa sababu business as usual. Watu hawaogopi majanga. Wamejiandaa. Kitu kama kile kikitokea Afrika, watakufa watu wengi sana. Lakini wale walishajiandaa.
kwamba ile eneo linapitaga upepo, na upepo ukipita hapo unachukuaga nyumba. Na wanatangaziwa kabisa upepo utakuja kilomita, unakimbia kilomita 300 kwa saa. Kwa hiyo mjipange. Lakini watu wananunua nyumba, wanafungua biashara, wanafanya kazi. Kwa hiyo ni business as usual, biashara kama kawaida. Sasa leo hii lazima tukae chini, tuanze kufikiri plan B. Baada ya corona tunafanya nini? Baada ya janga la corona kupita tunafanya nini? Kwa sababu kuna watu wengi watapoteza kazi zao, kuna makampuni mengi yatagundua kwamba walikuwa na wafanyakazi wengi bure tu, wamekuwa na watu wachache na kazi inaendelea kama kawaida. Kuna makampuni mengi yatagundua kwamba corona imekuja kufichua siri nyingi sana kwenye biashara, kwamba walikuwa wameajiri wafanyakazi wengi, kumbe kazi ya watu 30 walikuwa wamewekwa watu 150, kwamba tumekuwa wachache na kazi zikawa zinafanyika kama kawaida, watu wamefanyia kazi nyumbani, watu kazi zimefanyika kama kawaida, kwamba wanabidi watume watu wafanyie kazi nyumbani kwao sasa, na watu wao wachache, na wale watu ambao walikuwa ni wabishi wabishi, ambao ni wanapenda maneno maneno, wanawafukuza kabisa. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba kila kitu kinapokuja kina faida yake na hasara zake. Wenye biashara watagundua vitu vingi sana, kwamba tukiwa wachache tunaweza tukafanya kazi vizuri, watu wakifanya kazi nyumbani tutakuwa tumefanya kazi vizuri. Ukilipa watu kwa siku tatu, wafanyakazi wafanye siku tatu tu kwa wiki, watakuwa wanafanya kazi, tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kampuni zitapata faida. Wamepata hasara ya muda mfupi, lakini watapata faida ya muda mrefu. Biashara zinaendelea. Kwa lazima ukae chini, uanze kufikiri ni kitu gani utakachofanya baada umtikisiko wa corona. Sababu sio huu ni mtikisiko mkubwa sana kwa dunia. Kwa lazima ujipange. Ujipange, ujue kwamba utafanya nini. Biashara zipo, uanze kufikiri. Sisi kama huduma ya Kingdom Business tulishafikiri nini cha kufanya. Nini cha kufanya baada ya corona, na tunajipanga na tuko kazini, tunajipanga. Atusumbuliwi na tetemeko litakalokuja, kwa sababu tunakubali tunaadapt mazingira mengine, tunakubali mazingira mengine mapya ambayo tutaishi nayo. Wale watu ambao walikuwa wanategemea njia moja tu watapata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo lazima ukae chini uangalie ni kitu gani utafanya baada ya corona kuisha, kwa sababu maisha hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Nataka tu niwape story fupi. Mimi nilikuwa Marekani wakati changamoto ya September 11, ile majengo yalipolipuliwa, na nilikuwa na safari ya kuja Afrika, nikasitisha kakaa mwaka mzima pale kuangalia hali ya hewa itakuwaje kibiashara. Nataka nikuambie tu walikufa tu 3,000 na majengo yalianguka. Biashara zilikuwa zinaendelea kama kawaida, watu walikuwa wako nje kama kawaida, watu wakufungiwa ndani. Leo hii Marekani wamekufa watu zaidi ya 1,000 kwa kipindi kifupi sana. Biashara zimefungwa nyingi, watu wamefungiwa ndani, watu wanaishi kwa hofu. Ile kipindi cha September 11 kilipotokea, maisha Marekani yalibadilika sana. Amerika haikuwa ile Amerika ya zamani tulikuwa tunaijua. Sisi ambao tulikuwa tunafanya kazi barabarani za umachinga tuliona joto la jiwe. Sasa hivi najaribu kufikiri ili lilotokea na corona, watu wamefungiwa ndani, biashara zimekufa, watu wamekufa wengi, itakuwaje? Janga la September 11 limeisumbua Marekani
mpaka corona imeingia. Amerika ikurudi kawaida. Miaka 20 iliyopita, 2011, 2001 mpaka 2020. Hiyo ni miaka 20, miaka 19. Kama watu walikufa watu watatu, maisha yakabadilika kwa miaka 19. Leo wamekufa watu zaidi ya 100 na watu wamepoteza watu milioni 40 wamepoteza kazi. Unategemea Marekani itarudi hapo ilipokuwa kwa miaka mingapi? Labda miaka 40. Kama imeenda miaka 20 kwa watu 3000, kwa miaka watu 100,000 tena miaka mingapi? 40. Kwa lazima ujipange. Usitegemee tena uchumi wa dunia. Sasa hivi lazima utegemee uchumi wa mbinguni. Uchumi ambao Yesu alikuwa anategemea, uchumi wa kuongeza mikate, kuongeza samaki, uchumi wa kuvua samaki wengi, tegemea uchumi wa mbinguni. Kwa sababu tunasema 24 hours Christian economy. Uchumi wa Kristo ni wa masaa 24. Mungu anafanya kazi masaa 24. Kwamba lazima tuondoke kwenye uchumi wa dunia, uanze kuishi kwenye uchumi wa mbinguni. Tofauti na hapo, kusurvive itakuwa ni ngumu. Misingi ikisharibika, inabidi uishi kwa imani. Uishi kwa imani. Na ukiishi kwa imani, maisha yanakuwa mazuri kuliko kuishi kwa kuona. Watu wengi walikuwa wanaishi kwa kuona, sasa hivi inabidi kubadilisha gia, kuanza kuishi kwa imani. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 16 mstari wa 7. Wakorintho wa pili 5:7. Uondoke kwenye kuishi kwa kuona, uingie kwenye kuishi kwa imani. Sasa lazima ujipange. Kipindi hiki cha corona kikiisha tu, anza kujipanga kuanzia sasa hivi. Uanze kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kumtumikia Mungu. Akulipe Mungu. Sisi tulishafanya hilo zoezi tangia siku nyingi sana. Kwamba tunamtumikia Mungu, hatutegemei sadaka ya mtu, hatutegemei pesa ya mtu. Sisi tunategemea uchumi wa mbinguni. Sasa kama ulikuwa unategemea watu, itakuwa ni ngumu sana wewe kusurvive. Lakini kama ulikuwa unamtegemea Mungu, utasurvive. Kwa sababu supply ya mbinguni huaga haiishi. Mahitaji kutoka mbinguni huaga haiishi. Mungu anasema nitakupa kwa kadri ya utajiri wangu. Wafilipi 4:19. Kama unamtumikia Mungu, utaishi kwenye hilo andiko. Neno la Mungu linasema Wafilipi 4:19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mtakalohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Mungu atakujaza kila kitu unachohitaji kwa kadri ya utajiri wake. Ukianza kuishi kwa kutegemea ufalme wa Mungu, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa lazima uanze kubadilisha jinsi unavyofikiri. Uondoke kwenye kuishi kwa kuona, uanze kuishi kwa imani. Na kuishi kwa imani, kwa sababu tumesema uchumi wa Kristo ni wa masaa 24. Kuishi kwa imani ni kuishi kwa muda. Kwamba una masaa 24, unamrudishia Mungu masaa mangapi kwa siku? Kuishi kwa imani ni kuishi kwa muda. Kuishi kwa imani ni kuishi kwa muda. Kwamba unamrudishia Mungu masaa mangapi kwa siku? Jinsi unavyorudisha masaa mengi kwa Mungu, maana yake unapomtumikia Mungu, ndivyo jinsi unavyolipwa gani. Na unamtaji Mungu shilingi ngapi? Dola ngapi kwa lisali moja? Kwa kazi ambayo unafanya. Sasa kuishi kwa imani, lazima ujue kabisa lisali moja, kazi unayofanya, unamtaji Mungu kutokana na uzito wa kazi. Uzito wa kazi. Sasa hivi ni biashara kumtumikia Mungu. Watu wengi wamtumikie Mungu kwa sababu hawajui Mungu analipaje. Tutakufundisha leo Mungu analipaje. Kwa hiyo leo tunataka tuangalie biashara kama kawaida. Haijalishi kuna corona, hakuna corona, business as usual. Haijalishi, biashara lazima ifanyike. Kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Corona haiwezi kusimamisha kazi ya Mungu kusonga mbele. Mungu ni mkubwa kuliko kirusi cha corona. Ni mkubwa mno. Wala Mungu hafananishwi na corona.
Mungu anaweza kumwambia malaika yake mmoja tu, nenda kamalize hilo swala la corona huko duniani, na malaika akaja akalimaliza. Malaika mmoja tu, tena ule mdogo kuliko malaika wote. Kwa hiyo lazima ujipange kwamba baada ya corona kuisha utafanya nini. Kwa ufahamu, tutamshukuru Mungu kwa dakika moja, tuendelee na kipindi chetu kinachosema business as usual, biashara kama kawaida, kazi itafanyika kama kawaida, haijalishi ni corona imetokea, uchumi umeshuka, pesa hakuna, watu wamepoteza kazi, watu wamekufa, kazi ya Mungu lazima iendelee. Kazi ya Mungu haisimamishwi na jambo lolote. Kazi ya Mungu lazima ifanyike. Kazi ya Mungu lazima ifanyike. Hata ukienda vitani, ikitokea vita mahali, nchi moja na nyingine, lazima biashara zifanyike. Watu wanahitaji mahitaji, biashara lazima zifanyike. Wanajeshi wenyewe wanatakiwa kuletewa, kupelekewa chakula jeshini, kunatakiwa mafuta, kunatakiwa supply ya jeshi. Biashara lazima ifanyike. Lazima serikali iwaambie wafanyabiashara, wawape tenda kwa ajili ya vifaa vya kijeshi. Wafanyabiashara wanapewa tenda, peleke chakula jeshini, peleke magari, peleke vifaa mbalimbali. Kwa business as usual, kwamba usikate tamaa kwa kile ambacho kimetokea. Mlango mmoja ukifunga, fungua mwingine. Mungu anasubiri umwambie unataka kufungua mlango gani. Kwa ufahamu, tumshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu tuendelee na somo letu. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani, Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa tisa, tunayefurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante kwa siku mpya leo uliyofanya kwa ajili yetu, tunafurahia na kushangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunabariki majira ya saa tisa na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Bariki majira ya saa tisa na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo. Nabariki majira ya saa tisa na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Nabariki majira ya saa tisa na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya saa tisa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, malango ufahamu wa Kristo, malango kujifunza, malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakuomba utusamehe maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakaribisha katika majira ya saa tisa, uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, tufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Okay, tunaendelea na somo letu, business as usual, kazi kama kawaida, biashara kama kawaida, kwa sababu hakuna kitakachosimama. Watu bado wanaishi, watu bado wanahitaji mahitaji, kwamba lazima kazi zifanyike, kwamba mlango mmoja unapofunga, fungua mwingine. Hebu tuangalie maandiko yanasema nini. Tuangalie kitabu cha Luka 19 mstari wa 13. Luka 19:13, Yesu anasema, akaita watu kumi katika watumwa wake, akawapa mafungu kumi ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Biashara kama kawaida, mawapa watu fedha, akawaambia, fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Kwamba leo hii lazima uwe ndani ya biashara. Umepewa masaa 24 ya kufanya biashara. Kazi ya muda ni kuumba utajiri, kutengeneza utajiri. Kazi ya muda ni kutengeneza utajiri. Hiyo ndio kazi ya muda, kutengeneza utajiri. Umepewa masaa 24. Kazi ya muda ni kuumba vitu, kuumba vitu.
hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo ni muda, mwanzo na mwisho ni muda. Sasa kama una masaa 24 na auumbi vitu, utengenezi vitu, ina maana huo muda unapotea. Kazi ya muda ni kuumba vitu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo wewe Mungu amekupa masaa 24 ya kuumba vitu. Kwamba unaumba nini? Lazima uje na ubunifu. Kwa hiyo lazima biashara inaendelea, kwa sababu kama umepewa masaa 24, tumesema, tumeangalia kipindi cha asubuhi kwamba ni vitu viwili ambavyo mwanadamu anavipata muda wote. Ni muda na fursa. Muda na fursa upo muda wote. Kila mmoja anapewa masaa 24 na fursa ziko kila mahali. Kila mahali. Fursa nyingi ziko kwenye kazi za kujitolea, kazi za kijamii. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba ukitaka kazi lazima upande mbegu ya kazi. Ukitaka mahindi lazima upande mbegu ya mahindi. Ukitaka biashara lazima upande mbegu ya biashara. Ukitaka wateja kwenye biashara yako lazima upande mbegu ya wateja. Unampelekea mtu nafsi moja, unampelekea Mungu nafsi moja, Mungu anakuletea wateja 10. Ndivyo maandiko yanavyosema. Unampelekea Mungu mtu mmoja tu, nafsi moja tu. Unaielezea habari ya Kristo, unaiokoa ile nafsi. Inamtambua Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, Mungu anakuletea watu 100 kwenye biashara yako. Marko 10:29-30. Marko sura ya 10:29-30. Utaona kabisa kwamba Mungu atakupa watu, kila mtu mmoja unapewa watu 100. Ukimwambia mtu mmoja habari ya Kristo, Mungu anawaambia watu 100 kuhusu biashara yako. Ndivyo jinsi ilivyo. Katika ulimwengu wa kiroho imeshafanyika. Tasubiri tu mlipuko. Maongezeko katika ulimwengu wa kiroho imeshafanyika. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba biashara haiwezi kusimama. Ukisoma kwenye Biblia ya King James, Luka 2:49, Yesu anasema nipo katika biashara ya Baba yangu. Nipo katika biashara ya Baba yangu. Na tumesema biashara ya Wakristo ni ya masaa 24. Biashara uchumi wa Kikristo ni wa masaa 24. Lazima ujue hilo. Ukiwa wewe ni Mkristo una biashara, hakikisha biashara yako ni ya masaa 24 na siku 7 kwa wiki. Hebu tuangalie neno la Mungu linasema nini. Yohana sura ya 5:17. Yohana sura ya 5:17. Neno la Mungu linasema nini? Yesu akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Ni uchumi wa masaa 24. Mungu alali. Kwa hiyo lazima ujue kabisa wewe ni Mkristo. Ukifunga duka lako la kimwili, unafungua duka la kwenye mtandao. Duka la kwenye mtandao ni masaa 24. Watu wananunua usiku na mchana. Ni kama ATM machine, inafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo lazima ujue kabisa una duka physical shop na internet shop. Unakuwa na duka la kwenye mtandao na duka la kwenye frame. Ukiera ukifunga ile huko, ile huko linafanya kazi. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba biashara zetu ni za masaa 24. Na kama ni biashara iko sehemu nzuri, unaweka watu wanafanya kazi masaa 8-8. Watu wanaingia shift 3. Biashara isimame. Kwa hiyo uchumi wa Kikristo ni wa masaa 24. Tuandike, tuangalie andiko lingine. Yohana 15:16. Yohana 15:16, Yesu anasema nini? Si ninyi mlio nichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awapane. Mwende mkazae matunda. Sio sisi tunamchagua yeye. Kwamba unafanya kazi masaa 24 uweze kuzaa matunda. Jinsi utakapofanya kazi muda mwingi, ndivyo utakapopata kipato kikubwa. Ukifanya kazi muda kidogo, utapata kipato kidogo. Ni kama jinsi mtu aliyekaa shuleni muda kidogo, atapata mshahara kidogo. Aliyekaa shuleni muda mwingi, anapata mshahara mkubwa. Mtu wa darasa la 7, hapati mshahara wa mtu wa form 6. Na mtu wa form 4, hapati mshahara wa mtu wa form 6. Mtu wa form 6, hapati mshahara wa mtu wa chuo kikuu. Vinatofautiana. Jinsi na mtu wa chuo kikuu
degree moja, bachelor, apate mshahara wa doctor, PhD. Kwamba jinsi ulivyokaa shuleni muda mrefu ndivyo utakavyopata mshahara mkubwa. Kwamba kwa Mungu ni hivyo, jinsi utakavyotumika masaa mengi kwenye biashara yako ndivyo utakapotengeneza mtaji mkubwa, faida kubwa na mauzo mengi. Kwa sababu watu wengi wanafungua biashara masaa mengi na pia wana biashara zaidi ya moja. Biashara hiyo hiyo amefungua Arusha, kafungua Dar es Salaam, kafungua Tanga, Iringa, franchise, amefungua sehemu mbalimbali. Anaweza kuhudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini ukiwa na biashara moja sehemu moja utapata kipato kile kidogo. Ukiweza duplicate biashara hiyo hiyo ukafungua mkoa mwingine, kote uko unahudumia watu unatengeneza fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo lazima ulijue hilo litakusaidia mbele ya safari. Biashara kama kawaida. Hebu tuangalie Luka 9 mstari wa 60. Luka 9 mstari wa 60. Neno la Mungu linasema nini? Luka 9 mstari wa 60. Neno la Mungu linasema nini? Mtu mwingine anasema okay. Yesu akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Acha wafu wazike wafu wao, lakini wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Yaani ni biashara kama kawaida, mtu amekufa biashara zinaendelea. Yesu anasema acha wafu wazike wafu wao, lakini wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Kwamba kazi ya Mungu haiwezi kusimama kwa sababu kuna mtu amekufa. Kazi ya Mungu haiwezi kusimama kwa sababu ya corona. Haiwezekani. Mungu ni mkubwa kuliko corona. Kwa hiyo lazima ujue hilo, litakusaidia mbele ya safari. Nirudie tena ile andiko likusaidie. Anasema akawaambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Hatuwezi kuacha kutangaza ufalme wa Mungu kwa sababu ya changamoto za virusi. Kazi ya Mungu itaendelea. Business as usual. Kazi ya Mungu ni ya masaa 24. Tuangalie Mathayo 26 mstari wa 40. Mathayo 26 40. Neno la Mungu linasema nini? Akawajia wale wanafunzi, Yesu akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia, Petro, je, amkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hao watu wamelala. Yesu anawaambia amkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Kwa sababu uchumi wa Mungu ni wa masaa 24. Kwa nini mnalala? Yesu anawaambia uchumi wa Mungu ni wa masaa 24. Ufalme wa Mungu unafanya kazi masaa 24. Hufanyi kazi nusu nusu, watu waende kulala. Sababu ukienda mbinguni hakuna kulala. Mbinguni hakuna kulala, ni kuimba, tunakusifu. Kwa hiyo lazima uangalie ni namna gani unaweza ukatengeneza uchumi wa masaa 24. Lazima akili yako ifike mahali uanze kuangalia uchumi wako ni wa masaa mangapi. Na watu wengi sana tunaposema uchumi ni muda. Ukishasikia uchumi ni muda, kwamba muda wako unautumiaje? Kwa sababu uchumi wa mtu unapimwa na muda. Kwa sababu biashara nyingi zimeandika masaa siku saba, masaa 24. Masaa 24 siku saba. Uchumi ni muda. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba uchumi wako ni wa masaa mangapi. Na tunatofautiana kwenye eneo la uchumi. Kuna watu tayari wako kwenye production, wako kwenye uzalishaji. Na kuna watu ambao wako kwenye maandalizi. Yote tunahesabu ni uchumi. Nataka unisikize kwa makini. Maandalizi ya kiuchumi yanachukua muda mrefu sana kuliko maandalizi ya uzalishaji. Unaweza kuchukua miaka 10
miaka 20 uko kwenye uchumi wa muda, kwenye maandalizi. Lakini siku unaanza production ni siku moja tu. Kwamba katika eneo la uchumi sehemu inayochukua muda mwingi ni kwenye maandalizi. Kwenye uchumi wa muda tunakwenda kwenye 80% x 20%. 80% ni maandalizi, preparation. Maandalizi 20% ni production. Maandalizi ni 80%. Kama sisi tunavyotuona tuko kwenye 80%, bado hatujaingia kwenye production. Production ni 20% tu. Kwenye kubuni kunachukua muda mrefu sana, kwenye kujiandaa kiakili kunachukua muda mrefu sana, kwenye kujiandaa, kwenye kuchora ramani. Ramani ya jengo la ghorofa 100 inachorwa muda mrefu sana kuliko muda wa kujenga jengo. Inachorwa muda mrefu sana, inaandaliwa kwa muda mrefu kuliko muda wa kujenga jengo. Ramani inaweza kuchorwa kwa muda wa mwaka mmoja au miaka miwili. Ramani tu inachorwa ya jengo la ghorofa 100, lakini kujenga likajengwa kwa muda wa miaka mwaka mmoja. Kama Wachina walijenga ghorofa, ilikuwa ghorofa ngapi? 30, ile ya corona, kwa muda wa wiki moja, siku 14. Unaona, ina maana kwamba ghorofa 100 wanaweza kujenga ndani ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni mbali sana, kwa sababu maandalizi yanachukua muda mrefu, lakini kwenye ujenzi ni mara moja. Vile vitu vinaandaliwa kwa muda mrefu, lakini ujenzi ni mara moja. Ni kama mtu anapika chakula, kuandaa vitu vya sokoni inachukua muda, lakini kupika ni muda mfupi tu, chakula kimeshaiva. Kwamba watu wengi wanataka kwenda kwenye uzalishaji kabla hawajawekeza muda kwenye maandalizi. Hilo ndio kosa kubwa linafanyika. Kwamba mtu mwingine anaweza kujiona kwamba leo aingizi kipato, akafikiri kwamba afanye kazi. Sio kweli, kwa sababu pesa utakazozitengeneza zinaamuliwa na sehemu ya maandalizi. Pesa utakazozitengeneza zinaandaliwa kwamba ulijiandaa kiasi gani. Ukijiandaa kidogo unapata hela kidogo, ukijiandaa kwa muda mrefu unapata pesa nyingi. Na utakaa kwa muda mrefu kwenye biashara. Watu wengi wameshindwa kukaa kwenye biashara kwa muda mrefu ni kwa sababu walijiandaa kwa muda mfupi sana. Jinsi ulivyojiandaa kwa muda mfupi ndivyo biashara yako itakaa kwa muda mfupi. Ulivyojiandaa kwa muda mrefu ndivyo utakavyo biashara yako itakavyokaa kwa muda mrefu. Biashara ambayo imefanyiwa maandalizi kwa muda wa miaka 10 inakaa miaka 100 na zaidi. Lakini biashara imeandaliwa kwa muda mfupi, mwezi mmoja, miezi miwili, haimalizi mwaka, miaka miwili, ile biashara inakufa. Kwa sababu yule mtu ameanza biashara kabla hajakoma. Ni kama mtoto anazaliwa kabla siku zake. Mtoto anazaliwa kabla ya miezi 9. Yule mtoto kuishi ni probability, ni 50-50, 50-50 kuishi yule mtoto. Na hata kama ataishi, bado changamoto itakuwepo ya kiafya. Atakuwa mtoto wa kawaida, kuna mapungufu atakuwa nayo. Lakini mtoto akimaliza miezi yake 9 tumboni, akatoka kwa njia salama, akatoka kwa operation, lakini miezi 9 imemaliza, yuko sawa, ameshiba. Hiyo mtoto ameshiba muda wake. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba muda wa maandalizi ni 80% na muda wa uzalishaji ni 20%. Kwa hiyo kama unajua kabisa, ndio sababu tunasema business as usual, kwamba watu tutakuwa kwenye maandalizi, tutachukua muda mrefu kwenye maandalizi, lakini tunajua uzalishaji ni siku moja. Kama mimba inakaa miezi 9, lakini kuzaliwa ni siku moja, hata siku haishi, mtoto anazaliwa, lakini mimba imechukua miezi 9. No, lakini kuzaliwa ni siku moja. Kwa hiyo lazima ujue kabisa unapofanya jambo lolote,
watu wengi wanaonaga kama watengenezi pesa ni kama wafanye kazi. Kumbe muda wako wa maandalizi ndio utakayoamua kiwango cha fedha utakachotengeneza. Muda wako wa maandalizi ndio utakayoamua kiwango cha fedha utakachotengeneza. Kwa sababu kila siku unakusanya taarifa na zile taarifa zote unazokusanya ni pesa. Tunasoma kila siku, tunafundisha kila siku, tunafikiri kila siku, tunaandika kila siku. Hiyo ni pesa. Hiyo ni pesa. Tuna diary za kutosha, tunaandika kila siku. That's the money. Lazima ufanye mazoezi, uweze kupata misuli kama hujanyanyua chuma kwa muda mrefu. Unanyanyua chuma siku mbili tatu unataka misuli itokee. Haiwezekani. Kwamba tunasema business as usual. Uchumi wa Mkristo ni wa masaa 24. Ni kwamba kuna kusoma, kuna kuandika, kuna kufikiri, kuna kufundisha. Kabla hujaanza kutengeneza pesa, haiwezekani ukaanza kutengeneza pesa mahali ambapo hujajiandaa kiakili. Na Mungu abariki mtu mjinga hata siku moja. Mungu anabariki mtu mwenye ufahamu na mtu mwenye maarifa. Methali sura ya 3 mstari wa 13. Methali 3:13. Kwa hiyo lazima ujipange, ujue kabisa tunaposema ni uchumi wa Kikristo ni wa masaa 24 ni kweli, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna kusoma neno la Mungu, kuna kuandika, kuna kufikiri, kuna kutafakari, kuna kufundisha, kuna kwenda kwenye kazi za kujitolea za kijamii, kwenda kwa watoto yatima, kwenda kwa wajane. Vile vitu unavyosoma ndani ya neno la Mungu unaviapply. Hekima ni taarifa ambazo zimeingizwa kwenye matendo. Hiyo ndio hekima. Hekima ni taarifa zilizoingizwa kwenye matendo. Unaweza kuwa na maarifa lakini usio na hekima, lakini taarifa ulizozipata ukaingiza kwenye matendo, maarifa unayopata ukaingiza kwenye matendo, hiyo ndio tunaita hekima. Hekima ni last product, ni zao la mwisho. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba uchumi wa Mkristo una mchakato, una maeneo ambayo lazima upite. Usome neno la Mungu. Mungu alimwambia Joshua ni Joshua 1:8. Mungu alikuwa anajaribu kumfafanulia Joshua, kumwambia uchumi wa mbinguni ulivyo, uchumi wa mbinguni ulivyo. Mungu alimwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Ndipo utakapostawi sana, utakapokuwa tajiri sana. Ukisoma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, Zaburi ya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana Mungu, Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Ni uchumi wa muda. Ukiweza kutawala muda wako vizuri, hautajuta kesho. Huo ni uchumi wa muda. Kwa sababu haiwezekani ukataka kuingia kwenye production na wakati hauna information za kutosha. Ni kama unataka kupika chakula, alafu hauna vitu vyote, hauna jiko, hauna sufuria. Haiwezekani kile chakula kiweze kuiva. Kwa hiyo lazima ujue kabisa umenunua vitu hivyo vya sokoni, lakini hauna jiko na sufuria, huwezi kupika chakula. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba uchumi wa Kikristo 80% ni maandalizi. 80% ni maandalizi. 80% ni maandalizi. 20% ndio production. Kwa hiyo lazima ujue hilo. Itakusaidia kwa sababu watu wengi kama ninavyojaribu kuambia kwamba hawako tayari kukaa kwenye maandalizi. Maandalizi yanaweza kuchukua miaka 10. Maandalizi au zaidi, miaka 10 plus, lakini production ni mwaka mmoja tu. Historia yako imebadilika. Maandalizi yanaweza kuchukua miaka 10 na kuendelea. Maandalizi ya Yesu
ilichukua miaka 18. Yesu alionekana amezaliwa, akaonekana akiwa na miaka 12, akaonekana akiwa na miaka 30 anaanza huduma. 12 mpaka 30, miaka 18. Akafanya kazi miaka 3. Akaondoka miaka 3.5. Akamaliza kazi yake akaondoka. Jaribu kuangalia kazi ya miaka 3, amejiandaa miaka mingapi? 18. Kazi ya miaka 3.5, amejiandaa miaka 18. Ni kama leo hii mbio za mita 100. Huu ni uwanja wa mpira. Mita 100. Inatakiwa ukimbie chini ya dakika 2. Chini ya dakika 2. Hapo inabidi ukimbie chini ya dakika 2. Kwa hiyo chini ya dakika 2. Chini ya dakika 2. Mita 100. Inatakiwa ukimbie dakika 2. Lakini unajiandaa hizi mbio kwa masaa zaidi ya 1000. Mbio za kukimbia dakika ngapi? 2. Unajiandaa masaa zaidi ya 1000. Unafanya mazoezi masaa 1000 kukimbia mbio za dakika 2, mita 100. Kukimbia uwanja wa mpira mita 100, goli hadi goli. Unatakiwa kukimbia kwa dakika 2. Lakini unajiandaa kwa zaidi ya masaa 1000. Kwamba maandalizi yanachukua muda mrefu kuliko uzalishaji. Uzalishaji ni dakika 2, lakini maandalizi ni masaa zaidi ya 1000. Kwamba lazima ujipange, ujue kwamba wakati uko kwenye maandalizi, uko kwenye biashara. Ndio lengo la ujumbe wa leo, somo la leo. Ukiwa kwenye maandalizi, uko kwenye biashara. Uko kwenye biashara. Uko kwenye biashara. Lazima ulijue hilo. Kwamba usione kwamba utengenezi fedha. No. Hata mwanariadha anajiandaa, hata mcheza mpira anaje alipo yale yote kwenye mazoezi. Alipo. Lakini siku akipata timu kubwa wanaanza kumlipa. Lakini wakati mazoezi alikuwa na mazoezi ametumia muda mrefu. Kwa mechi ya dakika 90 katumia miaka zaidi ya 10 kujiandaa kwenye mechi moja tu ya dakika 90. Kwamba wakati uko kwenye mazoezi, uko kwenye biashara. Wakati unajifunza, uko kwenye biashara. Wakati mwanafunzi yuko shuleni anasoma, yuko kwenye biashara. Yuko kwenye biashara kwa sababu kimaliza shule anaenda kupata ajira, kimaliza shule anaenda kufungua biashara. Yuko kwenye biashara, anaenda kufungua kampuni. Yuko kwenye biashara. Biashara inaanza na maandalizi. Inaanza na maandalizi. Ukitaka kitu chako kidumu, kinaanza na maandalizi. Kiangalia mwenye huduma ya mwenye huduma mwanzilishi wa imani ya Kikristo, Yesu alitumia miaka 18 maandalizi. Kama nataka ujue tu wakati uko kwenye maandalizi, jua uko kwenye biashara. Sababu maandalizi yako hayo ndio yatakayo kuletea watu. Mungu anahesabu kila dakika moja. Every minute counts. Kila dakika moja kwa Mungu ina maana. Sababu Mungu anakuhesabia ni masaa mangapi umefanya kitu fulani. Na ndio sababu watu wengi waliofanikiwa duniani wanafanya kitu kimoja. Kitu kimoja tu. Wanafanya kitu kimoja tu. Kwa sababu ili muda wake uweze kuhesabiwa kwenye eneo moja tu. Lakini muda ukiugawanya gani, ule muda unashinda, unahesabiwa kidogo kidogo, uwezi kukua. Uwezi kukua. Uwezi kukua. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba muda wako unafanya kitu kimoja tu. Ili muda wako uhesabiwe eneo moja tu ambao umewekeza ule muda kwa wingi. Lakini ukiugawanya ule muda ukaupeleka sehemu mbalimbali, inachukua vigumu kukua, kwa sababu tunaangalia ule muda ambao, lile eneo ambalo umeweka muda mwingi ndio Mungu analibariki. Lile eneo ambalo umeweka muda mwingi ndio Mungu analibariki. Sasa kama umegawanya muda sehemu nyingi nyingi, Mungu anasubiri mpaka ufike eneo moja utakalo lijaza muda kwa kiwango anachokijua yeye, anakubariki. Kwa lazima ujitahidi ujaze muda wako
ujaze muda wako ufanye kitu kimoja tu. Hebu tuangalie Methali 22 mstari 29, neno la Mungu linasema nini? Je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo asimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Aketipo, atakapoketi kwa chakula pamoja na watawala, muangalie sana yeye aliye mbele yako. Mtu aliye mbele yako ni yule mtu anayejiandaa kwa ajili ya kesho. Mtu aliye mbele yako huyu ni mtu anakwenda kwenye maonyesho ya biashara, anasoma vitabu, anakwenda kwenye seminar, kwenye kongamano mbalimbali, kwenye washa mbalimbali, anakwenda kwenye trade fair, anakwenda kwenye madarasa kama haya kujifunza, anaandika kila siku, anasoma kila siku, anafikiri kila siku. Huyu ni mtu anayejiandaa kwa ajili ya biashara. Kwa lazima ujue kabisa kwamba uandikaji, una maktaba ya biashara, ununuaji vitabu, unanunua sana chakula na nguo, ufikiri, usomi, usitegemee Mungu kukubariki kwa kiwango cha juu. Shetani anaweza kufanya hilo zoezi, lakini Mungu alifanya hilo zoezi. Mtu yote ambaye Mungu amejaribu kufanya naye kazi, Mungu alijaribu, akijua kabisa alikuwa anamtumikia, Mungu alimjaza hekima, maarifa. Mungu aliweza kumjaza hivyo vitu vyote. Vitu ambavyo unabidi ukavitafute shuleni, Mungu anakujaza kwa sababu ulikuwa unamtumikia. Neno la Mungu linasema nini? Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Angalia, Mungu anamjaza Musa kila kitu ili Musa akafanye kazi. Neno la Mungu linasema nini? Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na washaba, na kukata vito vya kutiwa mahali, na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Jaribu kuangalia, Mungu amemjaza huyu mtu hekima, maarifa, ujuzi wa kila aina, kufanya kazi za kila aina. Musa hata kutumia vyote. Kwa hiyo lazima uangalie namna gani Mungu, mtu anayemtumikia Mungu anapata fursa ya vitu kama hivyo. Daudi naye alipata fursa hizo vitu, kujazwa vitu kama hivyo. Mungu anakujaza. Wala watu wote ambao Mungu anajua kabisa hawana vitu vya shule, kwa sababu hiyo hekima ya Mungu haitoki shuleni. Hekima ya Mungu ni Mungu anakujaza mwenyewe. Hekima ya Mungu inatoka mbinguni, upati chuo kikuu. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, tegemea hekima ya Mungu, na hekima ya Mungu ni bora kuliko ya shule. Unapomtumikia Mungu, tegemea hekima ya Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya pili mstari wa 26, Mhubiri 2:26, neno la Mungu linasema nini? Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kututa apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Mungu anampa mtu hekima, maarifa na furaha. Hekima, maarifa na furaha. Ukishapata hivyo vitu vitatu, maisha yako yamebadilika. Na hivyo utavipata tu kama uchumi wako ni wa mbinguni. Kama uchumi wako unategemea supply kutoka mbinguni, kwa sababu unamtumikia Mungu, anakupa hivyo vitu. Ukienda chuo kikuu, utapewa cheti chako cha hicho kitu ulichosomea. Ukienda kwa Mungu, atakupa hekima, maarifa na furaha. Ukishapata hivyo vitu vitatu, maisha yako yanabadilika, yanabadilika. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba kazi ya muda ni kutengeneza vitu, kwa sababu Mungu alitumia muda kuumba mbingu na nchi. Kazi ya muda ni kutengeneza vitu. Kuna masaa 24 lazima uwe mbunifu.
lazima ubunifu. Kutengeneza vitu ni pamoja na kuandika mawazo yako chini, kutoa mawazo yako kwenye akili yako kika chini, sababu kila kitu kinaanzia kwenye mawazo. Kila kitu kinaanzia kwenye akili. Thoughts are things, mawazo ni vitu. Kwamba kila siku unaandika, unaumba tayari, unaumba. Kila unapoandika unaumba. Unaumba. Kwamba kila kitu duniani kimeanzia kwenye akili. Na kinaanzia kwenye wazo. Vitu vyote tunavyoviona katika ulimwengu wa macho, ulimwengu wa kimwili, vilianzia kwenye wazo. Ukiona magari, ukiona majumba, technology, vilianzia kwenye wazo. Kwamba unapoandika wazo lako chini, unaumba. Mtu yote anayeandika kila siku anafikiri na kuandika, anaumba. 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 Kwa sababu mtu yote anayechora, anaumba. Anayeandika, anaumba. Anatoa wazo kichwani, analiweka kwenye makaratasi. Kwamba hiyo ndio kazi ya muda, ni kuumba vitu. Kuumba vitu. Na muda si mrefu, vitu unavyoviandika vitabadilika, vitaanza kuwa fedha. Vitu unavyoviandika, mawazo yako yatabadilika, yanakuwa fedha. Unaanza kufundisha watu wengine, unaanza kubadilisha maisha ya watu, na wale watu wakibadilika wanakupa fedha. Mungu mwenyewe anakubariki. Danieli sura ya 12 mstari wa 3, neno la Mungu linasema ni, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota za nyota milele na milele. Danieli sura ya 12 mstari wa 3 inasema walio na hekima watang'aa kama mwanga, kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Unajua kung'aa kama nyota, wewe ni mtu maarufu sana ukiwa unaongoza watu kutenda haki, ukiwa unamtumikia Mungu unang'aa. Ukiwa na hekima unang'aa, una shine, maana yake unapendeza. Kwa hiyo hekima haiji kama usomi au uandiki au mtumikie Mungu. Hekima ni Mungu anakupa. Hekima ni Mungu anakupa. Kwa hiyo lazima ujitahidi uangalie namna gani utaweza kuboresha uchumi wako kwa kutumia muda. Uchumi unatengenezwa na muda. Huwezi kuongelea swala la uchumi usiongelee swala la muda. Nchi zote ambazo uchumi wao ni wa masaa 8 hazifanyi vizuri. Kwa mfano jangwa la corona. Corona imekuja imefagia zile nchi, tapata changamoto kubwa sana kwa sababu uchumi wao ulikuwa na masaa 8. Hazikuweza kuzalisha kazi nyingi za masaa 24. Zile nchi ambazo zilikuwa na uchumi wa masaa 24 ni wameajiri watu watatu kwenye kampuni, wanafanya kazi masaa 8. Sasa hivi watapunguza mtu mmoja, tabaki watu wawili. Katika ile nafasi moja wanapunguza mtu mmoja, anabaki watu wawili. Sasa kama wewe ulikuwa umeajiri mtu mmoja tu, katika ile nafasi ya mtu mmoja ukipunguza unafanya nini? Unafunga. Unafunga. Leo Marekani zile kampuni zote ambazo zilikuwa zimeajiri watu watatu kwenye nafasi moja, wanapunguza mtu mmoja, wanabaki wawili. Na hata ukipunguza wawili, akibaki mmoja, bado kampuni inafanya nini? Ina survive. Tuko pamoja. Lakini zile biashara ambazo zilikuwa zina masaa 8 kama za Afrika, zina mtu mmoja, zikifungwa hii biashara imeondoka. Lakini biashara zote ambazo zilikuwa zina nafasi moja wanafanya kazi watu watatu, ukipunguza mtu mmoja bado ita survive. Ukipunguza wawili bado ita survive. Kweli uongo? Bado ita survive na itaendelea kukua, itademarema, alafu itarudia tena, itaongeza mtu wa pili, itaongeza mtu wa tatu, itarudia pale ilipokuwa. Lakini biashara zote ambazo zilikuwa zinategemea uchumi wa masaa 8 kama nchi zetu hizi, biashara zake zinafungwa. Hawajai kufanya kazi usiku. Hawajai kufanya kazi usiku, wanafanya kazi mchana. Marekani makampuni yote ambayo yanafanya kazi usiku na mchana, wanasema bwana, sisi tunapunguza watu wawili, tunapunguza mtu mmoja,
katika ile nafasi bado biashara inaendelea inaendelea na unakuta wanaajiri wanachukua zile nafasi nyingine wenyewe wenye kazi wanasimama wenyewe na wengine wanatoa fanya kazi biashara inaendelea inademadema mpaka iweze kupata nguvu tena ya kuajiri mtu wa pili mtu wa tatu kwa mdi kama alivyokuwa mwanzo kwa lazima ujipange sababu uchumi wa nchi unaamuliwa na muda ambao unatumika kwenye biashara. Na uchumi wa biashara wote unaamuliwa na muda. Unatumia masaa mangapi? Umeajiri watu wangapi? Kama ni masaa 8, ikitokea changamoto kama hii, unatoka kwenye biashara, unafutika kwenye ramani ya dunia. Kwa hiyo lazima ujue kila dakika moja kwa Mungu ina thamani. Bado dakika 4 tumalize. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, twende tuangalie kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema nini? Siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Kwenye biashara kuna siku biashara inakwenda chini, kuna siku biashara inafanya vizuri na kwenda juu. Sasa siku biashara ikienda chini, fikiri ni wapi ulipokosea. Nini kinatakiwa kiongezwe? Usilalamike, usinungunike, usilaumu mtu yote. Iki kipindi cha corona, jiulize mahusiano yako we na Mungu yalikuwaje kwenye biashara yako? Mungu alikuwa analipwa na biashara yako? Mungu alikuwa anaitambua biashara yako? Kama Mungu alikuwa aitambui, ukiona imefungwa, inabidi ujiulize, uanze kufikiri upya namna gani utaanza na Mungu. Kwa sababu Mungu akikukasirikia, hiyo biashara haibaki, inafungwa. Lazima ujiulize tu, biashara imefungwa au nimepoteza kazi? Je, hii kazi yangu, ajira yangu ilikuwa na mahusiano gani na Mungu? Kama ilikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anakupa ajira nyingine. Watu wanateseka kupata kazi, lakini kwako wewe sio mateso, unapata kazi nyingine mara moja. Kwa hiyo lazima ujiulize, chochote ambacho kimepata mtikisiko na haya majira ya corona, jiulize mahusiano ya hicho kitu na Mungu. Hiyo biashara yako, mahusiano hiyo kazi yako na Mungu yalikuwaje? Kuna watu pia wamepata changamoto kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa kama hakuna hela, ndoa inapata shida. Kumbe unajiuliza mahusiano yako na Mungu yalikuwaje? Je, nyie kama familia mnamtumikia Mungu? Yeshua alisema nini? Yeshua aliwaambia wana wa Israeli, aliwaambia neno moja tu. Nikusomee Yeshua 24 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema nini? Yeshua aliwaambia wana wa Israeli, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni video mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu wa ile Mungu, kwamba ni miungu ya ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Akasema, lakini mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Sasa kama familia yako ilikuwa imtumikie Mungu, unapata changamoto leo, mama anafukuzwa kazi, baba anafukuzwa kazi, sio anafukuzwa, kampuni imeisha, kampuni imefungwa na corona, wote nimekosa kazi. Najiuliza, nyie mlikuwaje mahusiano, ndoa yenu ilikuwa na mahusiano gani na Mungu? Kwa mnamtumikia Mungu, kazi nyingine, milango mingine inafunguka, ikifunga hii mingine inafunguka. Hiyo sio ishu kwenu, hiyo sio ishu kabisa. Pengine watalalamika, lakini nyie hamtalalamika, mtakuwa mnaifurahia, mnafurahia utukufu wa Mungu. Kwamba lazima ujue kabisa kwamba hichi kipindi chochote ambacho kimepitia kazi yako, biashara yako, ndoa yako, maisha yako, jiulize mahusiano yako na Mungu yalikuwaje. Kama yalikuwa yako vizuri, jipange uanze na Mungu. Saa 9, saa 8 na dakika 59, muda wetu umeisha. Kwa hiyo somo letu la leo lilikuwa linasema nini? Business as usual, biashara kama kawaida. Uchumi wa Mkristo ni wa masaa 24. Lazima uchumi wako unaamuliwa na muda, na tumesema kwamba maandalizi yanachukua 80%,
na uzalishaji unachukua 20%, kwamba unapo ni kama mwanafunzi anapokuwa shule, shule inachukua 80% na ajira inachukua 20% kuajiriwa au kuanza biashara. Unachukua muda mrefu sana kujifunza, lakini kwenye kutenda kazi ni muda mfupi, na 20% unaingia kazini. Kwamba lazima ujue kwa kabisa hapo ulipo sasa hivi uko kwenye 80% na subiri 20%. Mimi mwenyewe niko kwenye 80% na subiri 20% niingie kwenye production, na 20% taingia mwaka 2022. 2022 naingia kwenye 20%, naanza production. Naanza production. Kama nimetoa miaka 14 kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kujifunza tu, kujiandaa namna gani naweza kumtumikia Mungu, na nitamtumikia Mungu kwenye eneo gani? Namtumikia Mungu kwenye eneo la muda. Tafundisha watu matumizi ya muda. Mimi ni sauti ya muda. I am the voice of time. Lazima ujiulize wewe ni sauti ya nini? Wewe ni sauti ya, ni kitu gani unachokiongelea? Kuna sauti ya mkulima. Kuna mtu ana platform, jukwaa ambalo wakulima wanaongelea mambo yao. Ukiwa na vyama kama mfano watu wanaolima maua pamoja na viungo, mboga mboga, wana chama chao ambacho ni sauti yao, ndio maana wanapoongelea matatizo yao, kuiambia serikali wafanye nini. Utaona kabisa kuna chama cha, utaona kabisa kuna platform ya wanawake. Wanawake wana jukwaa lao ambalo wakiongea. Kwa mfano ukiangalia kuna tani chama cha kina mama, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wanawake, wana nani yao, kuna jumuiya ya wafanyakazi, wana jukwaa lao la sauti yao. Wakitaka kuiambia serikali kitu wanaongea wao, wakitaka kufanya mgomo wanafanya wao. Wanaita nini? Jumuiya ya chama cha wafanyakazi, chama cha walimu, chama cha madokta, unaona? Kwa hiyo kuna platform. Sasa hiyo ni sauti, ni maana wanapoongelea mambo yao. Sasa lazima ujiulize wewe binafsi, wewe ni sauti ya nini? Unaongelea nini? Yaani wewe ni kitu gani unachokiongea? Kuna mtu ambaye ni sauti ya mazingira. Yeye anaongelea mambo ya mazingira. Mwingine ni sauti ya yatima, anaongelea swala la yatima. Anatembelea vituo vya watoto yatima, anaangalia ni changamoto gani wanazopitia. Nini kiboreshwe, nini kipunguzwe? Wala watoto wanatakiwa walelewe katika mazingira gani? Kwa hiyo sasa unakuwa wewe ni sauti wa kitu fulani. Lazima ujitambue kwamba wewe ni sauti ya nini. Hiyo ndio kitu kitakachokusaidia, na ndicho kitu kitakacholeta utambulisho wako, na ndicho eneo ambalo Mungu atakuwa anakulipia pesa. Mungu anakulipa kwenye ile eneo. Yule mama Mkenya alikuwa ni sauti ya mazingira, alipewa tuzo la Umoja wa Mataifa kwa kutunza mazingira. Alikuwa makamu wa rais wa Bill Clinton, ni sauti ya amani duniani. Alipewa Peace Nobel Prize, tuzo la amani duniani, ni kwa sababu ameongelea, anatembea kila mahali, anaongelea kile kitu. Kwa sababu kila mahali kuna msemaji wa kitu fulani, kuna mtu anayesema kwa ajili ya kitu fulani. Kuna msemaji wa Ikulu, kuna msemaji wa serikali, msemaji wa jeshi la polisi, msemaji wa jeshi la kujenga taifa. Kuna watu wameteuliwa kwamba wao ni sauti ya kile chombo wanachokitumikia. Sasa swali ni kwamba wewe ni sauti ya nini? Yohana Mbatizaji anasema mimi ni sauti inayolia nyikani, na itafisha njia kwa huyo anayekuja ambao ni Yesu Kristo. Anakuwa ni sauti ya Yesu, anakuwa anamsafishia Yesu njia. Kwamba unapotambua sauti yako ndipo unapotambua utambulisho wako. Sauti yako ndio inakupa utambulisho wako. Hata mtu akikupigia simu, kama simu yako ulipoteza, namba zimefuta, ukisikia tu sauti unajua ni nani, kweli uongo? Unajua nani? Sauti ya mtu inamtambulisha mtu. Hata mtu akija kwako akipiga hodi, akisema tu hivyo, unajua ni fulani. Wewe ni fulani. Hata kama redio unapita mahali, unasikia kwenye TV, unajua ni mheshimiwa rais anaongea. Na nyumba sio kwa kuombe, unapita nje tu, sauti imewekwa juu. Ukipita nje unajua ni fulani anaongea. Ukiamua unaweza kusimama hapo kwa nje usikilize mheshimiwa rais anasema nini, anahutubia taifa. Ni sauti yake inamtambulisha kwamba ni fulani. Kwa fahamu, tutaishia business as usual. Biashara isimame, kazi ya Mungu isimame. Yesu akasema acha wafu waziko wafu wao, enenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Kwamba kazi ya Mungu isimamishwe na corona, kazi ya Mungu isimamishwe na kimbunga. Yesu alikuwa kwenye boti, ilitokea dhoruba, wakina Petro
kawa analia, wanamfuata Yesu, wanamuamsha, wanamwambia master, master, tunakufa, tunaangamia. Yesu akamwambia, akasimama, akakemea upepo ukatulia, akasema upepo hauwezi kusimamisha kazi ya Mungu. Tuko ndani ya boti, tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Upepo hauwezi kutuzamisha sisi kwenye bahari, tukashindwa kuenda kwenye kazi ya Mungu. Akaongea na upepo ukatulia. Kwa lazima ujue kabisa kazi ya Mungu isimamishwe na kimbunga wala corona wala chochote kile. Business as usual, kazi inaendelea kama kawaida. Asanteni, Mungu awabariki sana. Tutamshukuru Mungu kwa dakika chache tumalize. Asanteni kwa kunisikiliza. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wanafunzi wote wa Kingdom Business Club Shibuniani. Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya sasa 10 tunayafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa siku mpya ya leo uliofanya kwa ajili yetu, tumefurahia na kushangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa mwaka 2019, mwaka 2020, mwaka 2100. Asante kwa mwezi wa 5, asante kwa mwezi wa 6, asante kwa mwezi wa 7, asante kwa tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, asante kwa tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, asante kwa tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, asante kwa tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2100 katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa siku ya jana, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya kesho. Asante Roho Mtakatifu kwa majira ya saa 9, asante kwa majira ya saa 10, asante kwa majira ya saa 11. Roho Mtakatifu tunasema asante. Asante, tunabariki ya majira ya saa 10 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 10 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 10 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 10 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunafungua malango ya saa 10 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza, malango ya akili ya Kristo, fahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya biashara, tunafungua malango ya kazi, malango ya huduma katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea tukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Roho Mtakatifu tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa kutufungulia malango ya hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo. Asante kwa kutufungulia malango uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Asante kwa kutufungulia malango ya wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo ya kufanya kazi kupita watu wote katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo, kujitambua katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa baba, mfalme wa falme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyotandaza nchi juu ya maji. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyefanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeongoza wana wa Israeli jangwani, ukakipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyoigawa bahari ya Shamu, ukawavusha wana wa Israeli katikati yake katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu
ulioongoza wana wa Israeli jangwani ukatupa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliouua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa huo falme mashuhuri. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliosema na iwe nuru na iwe nuru na ikawa nuru katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu wewe ndio Mungu uliomuongoza Yesu Kristo wa Nazareth jangwani kwa siku 40. Akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kushindwa katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo wa Nazareth kutoka katika wafu katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetufufua katika ukiwa, katika giza, katika utupu, katika magonjwa, katika umaskini, katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu wewe ndio Mungu uliyetusamea maovu yetu, ukatuponya na magonjwa yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamea madeni yetu ya kiroho na kimwili kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetuwekea ulinzi tangia tulipozaliwa hadi leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa maana fadhili za Kristo ni za milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uwezo, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunakushukuru, tunasema asante kwa majira ya saa 10, asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaamini na tunapokea katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ninasema asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika aliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kuandika neno lako. Roho Mtakatifu na kuomba bariki kazi zao nao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki ndoa zao, bariki nyumba zao, bariki familia zao, bariki muda wao, bariki imani zao, bariki biashara zao, bariki chochote watakachotia katika mikono yao kikapate kufanikiwa katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ongezee imani ya kufanya biashara, ongezee imani katika kipindi cha baada ya corona, wawe wabunifu katika biashara mpya katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu nasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunakuja mbele yako, tunasema asante, tunakukaribisha tena katika majira ya saa 10. Uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, tuoneshe njia zako, tupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo, tupe akili ya Kristo tupate hekima ya Kristo, tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutumikia Mungu, kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adamu na kazi ya Injili katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakaribisha katika majira ya saa 10, uwe mwalimu wetu. Fundishe njia zako, tuonyeshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu. Katika jina la uwezo wa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Tunaenda kwenye sala ya toba kwa dakika moja. Tutasema Yesu mwana wa Daudi mara tatu. Nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Turudia maneno. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Mimi bila mwisho. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Unisamehe makosa yangu yote. Unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe maovu yangu yote. Uniponye na magonjwa yangu. Unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo wa Nazareth kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda katika jina la uweza na Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Amen. Tarudia maneno, nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu zitanifuata mimi bila mwisho siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya. Amen. Tajiri kana muda. Asanteni, Mungu awabariki sana.
But today, today, brother, them people, they ask me, how are you? But today, today, people, they tell me, how are you?